yao mstuni. Na sisi na rais tuchunge raia pande hii. Tuheshimiane. Unajua nikiwa hapa governor, kama unaweza kujua, hii sheria za wanyama, hata kama hii watu ya conservation wanatupigia makelele, tunatakiwa tuziangalie. Ati mtu akiuawa analipwa ile pesa inakuwa ni kama ile ya mbuzi. Na process ni mrefu. Sasa mimi nikiwa hapa, nikiwa dio, chui ikakuja hapa Katrima, ikakula mbuzi, ikaenda. Ikarudi the following day, ikachukua ng'ombe. Tukiita watu ya KWS walikuwa nyanyuki, wanasema ati watakuja, tungoje mpaka siku watakuja. Chui ikakuja hapo, ikaua mtoto. Na sisi tunaambiwa ile askari, hapa nilikuwa na askari ya GSU, nilikuwa na askari ya Unstock Theft Unit, walikuwa naongozwa hapa na Chief Inspector, GSU naongozwa na Chief Inspector, iko OCS, iko Inspector IP na mimi. Tuko na buduki, tuko na risasi. Ati hiyo chui, ati hatuwezi uwa na inaua watu. Ati lazima tukoje watu ya KWS. Sasa mimi nikajiuliza, hii sheria ni gani? Kwa sababu sisi tulikuwa tumekubaliwa na sheria kupiga mtu yote risasi ambaye anaharibu mali ya wa Kenya na anatisha maisha wengine. Binadamu tumekubaliwa kupiga risasi. Lakini ati chui na ndovu ati hatuwezi. Lazima tungoje mtu ya KWS. So mimi nikapigia hiyo mtu ya KWS simu nikamwambia, hii chui, if you don't come today, kesho tutapiga risasi. Hawakukuja, tukaenda tukaiua. Mtu alikuwa anaitwa Richard Likedi, alikuwa head of public service. Na alikuwa ya hiyo maneno, hiyo ya wanyama na nini na hiyo rights. Akasema nifutwe kazi. Ati kwa sababu nimeamurisha chui ya uawe. Na chui saa hiyo ameua mtu. Na hatuwezi kusa. Na sisi wananchi, raia, binadamu wameua wengine, tumepiga risasi. Hapo, kwa mpaka hii, Suguta Valley, tumeenda hapo, tumeua watu. Wale wameua wengine, wamepigwa risasi, wamekufa. So huyu akasema nifutwe kazi kwa sababu nimekeuka na sheria na nifunguliwe mashtaka na nini na nini. Lakini nikakimbia kwa Rais Moi, kuta hapo Kabarak, nikamweleza vizuri mzee, nikamweleza polepole, oh, sisi tulikuwa watu wameua wengine, tumewapiga risasi. Akasema hiyo ni mzuri. Nikasema kuna chui imeua watu, tumepiga risasi. Akasema hiyo ni mzuri. Sasa nikamwambia, lakini ya chui imeleta matatizo, imesemekana tumefanya makosa, ati nifutwe kazi. Akaleta shida sana, akachukua simu, hiyo maneno ikaisha. You members of parliament, you must look at these laws. If there is a problem of capacity of KWS to deal with animals that are threatening human life, our officers in the National Police Service should be given the leeway to deal with that problem before KWS can come. It's something you must look at. Nyinyi muangalie. I've given you an example of a difficult situation that was here then. Mimi nikitoka hapo niseme ya kwamba